Former Uhuru's minister exposes Ruto and alleges what he has done to Mudavadi's wife. Welcome to Eran Media News. And remember to subscribe. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa ameshtumu serikali ya Rais William Samoei Ruto kwa kutumia vibaya pesa ambazo zinafaa kutumiwa kwa Wakenya. Wamalwa anadai kwamba pesa zilizookolewa baada ya kuondolewa kwa ruzuku yani subsidy na zilizotolewa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta zinafujwa vibaya katika kuweka nyadhifa na afisi ambazo si za lazima na zilizo kinyume na katiba. Mtazamaji, Wamalwa amewafichulia wa Kenya kwamba mke wa waziri mkuu Musalia Mudavadi pia amezingatiwa na kukabidhiwa afisi ya mke wa tatu na Rais William Samoei Ruto. Itakumbukwa kwamba saa chache zilizopita mtoto wake Rais William Samoei Ruto ambaye ni Charin Ruto naye alikuwa amezungumza akisema kwamba anayo afisi na licha kwamba kudai afisi hiyo haifadhiliwi kivyovyote vile na serikali alipokuwa akizungumza pale katika nchi ya Tanzania. Katika taarifa iliyochapishwa na gazeti la The Star ilikuwa inasema hivi, kuna mzungumzia wa Eugene Wamalwa, if you said you are not changing even a comma in this constitution, why are you now going back to change it? He posed adding Kenyans want solutions to hunger. Sahi kwa afisi ya first lady, second lady, the office of the third lady, alafu nasikia kuna office of the first daughter isaida. Wamalwa alisema ikiwa sivyo, hiyo basi Ruto anafaa kuambia wa Kenya ni pesa ngapi ameokoa kutokana na ruzuku zilizoondolewa na ni pesa hizo ziko wapi. Kulikuwa na hoja fulani ambayo iliingia katika kutoa ruzuku hizi kwa bidhaa za kawaida. Mmezitoa, umehifadhi kiasi gani, pesa hizi zimeenda wapi? Wamalwa alielezea zaidi. Alishikilia kuwa pesa hizo zinafaa kutumika kwa mambo ya manufaa ya wananchi, huku akimsuta Rais Ruto kwa kuzingatia mabadiliko ya katiba badala ya kuwahudumia wa Kenya. Mtazamaji, wazo lako ni lipi kuhusiana na suala hili la mke wa Musalia Mudavadi kuweza kutunukiwa afisi? Mtoto wake Rais Charin Ruto naye amekuwa, habari zake zimekuwa zikisagaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kugunduliwa kwamba ana afisi yake binafsi ya first daughter of the president. Unaweza toa mtazamo wako hapo kwenye comment section. Hii ni Eran Media, kituo number one kote nchini kwa masuala ya habari. Na rejea taarifa zingine, usikwende mbali, twende nayo.